Aya. Ukiwa ready niambie ni move. All right. So hapa tunaingia, tunapatana na majamaa kama wani aje? Karibuni. Uko sawa? Kabisa mimi. Vipi? Leo kuna show hapa ndani. Sijui nyinyi mnahusiana na kitengo au mko kitengo gani hapa ndani? Sababu naona mmevalia helmet. Okay, we are ushering department. That's why you are here to welcome any visitor who is coming to this event to feel much welcome to the event. Asante. Wanakuita nani? I'm Emilio. Na wewe unaitwa nani? They call me Dennis. Dennis Kibe. Thank you so much. Ah, unaitwa Kibe kama Kibe huyu? Okay, asante sana. So tayari ukiingia hapa ndani kuna checkpoint hapa ukifika hapa unaangaliwa umebeba nini utakutana na security lakini pia tukisonga mbele zaidi kuna mabango mengi ambayo yamewekwa humu ndani kuna tents nadhani wanauza bidhaa zao alafu sasa mambo yatakuwa poa zaidi kumbuka entrance ni free haulipi chochote kuingia kwenye show hii ya Simon Kibe. Kwa hiyo ukisha wasili, ufike pale, utakutana na wale ambao wamevalia helmet. Amesema anaitwa Kibe, alafu mambo yatakuwa poa zaidi. Kuja tuongee na wewe. Mambo yatakuwa poa zaidi. So ukifika hapa utakuta kuna entrance ambapo kuna jamaa huyu hapa nadhani ni wa security na tayari mambo yanakuwa fresh kabisa. Tuone ndani mambo yako vipi. Tayari naona watu wana perform, watu wako sawa, watu wanaendelea kujienjoy. Kuna viongozi ambao pia watakuwepo hapa ndani. So mambo yako sawa kabisa. Tayari watu wanajaja, mambo ni mazuri, mambo ni mazito, mambo makubwa. Watu wanacheza mziki, balaa zito. All right. Na hicho ndicho kinachoendelea. Tayari kelele ni nyingi sana. Hatuwezi tukaelewana lakini so far so good. Hayo ndio ambayo yanaendelea sasa hivi. All right. Okay, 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 okay. Kumbuka kwamba hii ni show ya Simon Kibe ambaye anasherehekea miaka 7 siku hii ya leo.